sana mreme. Ni kama miezi miwili, aidha miwili na nusu iliyopita. Na mbezo lichano mbezo ni nusu arenganye. Kijana meshike ameendelea jirani yake kutoka Kentucky. E, mesha kianza ni mwani uko muri Kentucky. Ana magongo. Yarafise amabeki. Anatembea kwa beki. Yagira amabeki. Roho ni mangu nikasema ah. Muri chenda matiye mwe. Bwana anamleta kuniambia kutaarifu. Muri kwa mwote ikana tabi mbali ye tabi ni shushu. Muri magongo. Umuna agira kwa beki. Kirema. Ikimuga. Magongo. Kimuga. Sani ni tarifu kwa nitakuya na kirema. Yari kumba ya basi yuko atakuta na umugwari. Ujia gafla kwa hivi na kirema. Kunza ni umuru ikimuga agira chuma gira. Nikataa kuuzika. Mwenga no. Kwa sababu niliona ameniletea kitu kizito sana. Kumi ni gani tani kikome cha. Hatimaye nikasema kazi sio yangu. Ana mungu kama kwa ya kwa si chanjo. Harufisi kikikogwa. Nchana sabi babazi. Basi ikawakaribisha. Mwana uchada waka aze. Mwana magongo yake. Mwana ya mbeki enzi iwe. Nikaanza kusema hivi. Na mwana kufuga ndia. Kama nikuwa niambia. Iyana imba ndia. Nikimwambia aje siku aje Friday tuingie na imi mafungo. Na nikubati ya aze kwa hata una tutanga na masengesho. Sinwe. Mituge ntunwe. Na hata anda tu. Kisha hii sande nige mwombea. Halima wakata watu mwonsenge. Naona alikuwa angipona. Ndila za yuokize. Kili kasama kini. Daba toa ya da. Bwana unachua. Mwoni gafu la vizi. Tuliko yuja kanisabu. Tuije makunwishu mshinwa. Wapenda. Makunwa. Kufuye shuguli ya ajabu. Na kutupako zimikome. Lime hiko jina la Yesu. Haa magali zina gaya Yesu. Hizi kazi sio zetu. Ibi kwa sinjaju. Ziku na mwini nazi. Harubifisi. Yo mana nyetari sana. Chikito mikome ye. Mwakafonya hizi mjuma. Ukoti mikogwa. Mwakafonya hapa kia hapa kusema mimi hapa ni hakujabu. Halima umutuwa kwa cheo ndi kuna kome ye. Nyetari sana. Bila kome ye. Ni maanguku mapetu. E ugu ye. Kani mikome ye. Wikora. Yuko. Haruli wa wikora. Mwenye kazi. Ufisi kikogwa. Ariko. Kwa hiyo tunapoombea watu. Hiyo ni sehemu ya mambo yenyewe. Tusi tunaona uzito utajua. Tura mwenye mbichi. Hiyo ni. Hayo kwa kwani ma. Ametuona ibuku ni. Kwa hiyo ni ni show. Muombee yule mama. Tunaona kwa msenge. Mimi nafikiri atakufanya hata dakika 10. Ni basi na hamtachi kwa afu. Dakika 10 man. Ya sisi mtachi. Hamna. Hapana. Nikikusa miguu hivi. Na kwa sababu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Aishe kuonewe. Hatimaye nikamwambia. Damu ya trero. Sima. Haguruka. Ise? Mwoneo. Alikuwa amini wa. Na kwa yitze. Sima. Arahaguruka. Akata kwa angalangalia magongo zao. Atangwa kwa mwabeki. Ache magongo. Mwabeki leka. Kemea. Genda genda. Akatambuka. Atangwa utambu. Atangwa utambu. Atangwa utambu. Kemea. Kemea. Ikwane mwini fonse. Kwa mwambia na hei, tuende. Kwa mjane na hawa. Alinaga hana magongo tenye. Ya kia tama mwini. Yungu na tembea tukepeke. Yela kia kwenye le ugiwe, ugiwe, ugiwe. Tukamudia tukagana. Tukamudia tukatua sese. Alatembea hei peke. Alikuwa agenda, agenda ugiwe. Akenda za. Acha agenda. Akarudi kwa. Acha suni wawo. Pasi, anayi fami mwini. Uwi kwa ni imana ye. Hallelujah. Naomba tu. Kanisenge. Bakosi imana tuchehamu nisenge. Abandi mukore ku maguru. Yakobo. Yakobo. Nimesha kukuombea. Namaze kusengera. Na leo kani munsi niko pamoja na watakatifu wa Bwana. Tumwe na kuzimia. Wasiki na upakaji wa mafuta wa Mungu. Tumwamini Bwana Yesu. Tukimwamini Bwana Yesu aliyeshinda. Imani hizi imani hiyo magari. Tukijivunia mamlaka tuliyopewa. Tumia ushuhuda wa chawe. Nguvu kwa hawe. Bwana akusamehe. Yesu akugirie. Yote yote uliyokosea kama Bwana chumoyo zote ni mali. Neema yake iwe juu yako. Mungu bimana wewe kuli wewe. Jua lake la neema zuba dogo rotsi. Ikuangaze. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa mzima ukie. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yakobo uwe mzima. Yakobo ukie. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Bwana ameshasema. Imani amesukuka. Yakobo zogenda genda. Bwana amesukuka. Yakobo utazia. Jina la Yesu. Kwa mzima kani. Yakobo utaduza. Zote. Na mkomo utatembea.
Mu izina rya Yesu, mu
Nizina ya Yesu. Nizina ya Yesu. Nizina ya Yesu. Nizina ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Nizina ya Yesu. Simama kwanza. It's not a Jesus. Izina rya Yesu. Genda ukebuke. Genda ukebuke wicare. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ukebuke. Izina rya Yesu. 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 Aguruka Yakobo. Aguruka kandi. Buke buke. Icara kandi. Jina la Bwana libariki. Yakobo amaze amezi ari mu bitaro. Hatimaye wakamua kuja. None wahitamo kuza hano. Yesu akipenda kufanya ni muda mfupi tu. Yesu yagombye gukiza umwanya muto cyane. Amen. Toka siku ile tulikugusa na mwamini kwa ulipori. Yesu agukorera ko wizere ko wakize. Toka siku ya leo tumekugusa mimi mtu. Kuvumusi tu ukaze kuize kukize. Anza kufanya mazoezi. Tangule kuide nyeza kugenda genda. Na huyo mkono wako utakuwa hivu hata. Kando kukumba na huzo uba kumezu kwa kandi. Wana mishi kugusi. Yesu ya mazibu uko rako. Utakuwa kugusi vitu vigumu. Uzo kura kuidi gumye. Utarudia kutembea kama kawaida. Uzo sula kutamu kama uko unakea. Kufungua kwa china. Ikinga mwirudisha pale mwikuwa atembea ikute pale nono misuri zao ya hamu ya liichari agenda genda isangi haja na nigetaka kani na saba uke kutoka hapa kanisani bano kusemi watumishi wa Mungu asitoke mkiwa na hii besikine afazani mtene mnamshika kono kwa mkono kwa mkono niedaka na gobanu kwaza kupanga nage kuno basike nono ugende mu mise uje kukebuka ugende kukebuke ushika aho alichara jina la Bwana libariki na jina la Mungu sasa none ho sogea kidogo ya kopo yanga acha ya kopo kwa gari ya besikeli ni kibande ikinga ya besikeli sio yako na gari kinga yao au kuomba kazia kwa kwa hii besikeli na Imana ngwe kure mu guce kuri no bari no kinga. Itatupwa. Izo tawo musumwe. Teme. Yenda uke uke. Telefone tu. Muke uke. Ibe ni bidesu kwa rishi. Uke uke. Kabale kwa nile beske. Yo shikaji hati ya kinga yao. Vijana mwede nani. Vijana mwede nani. Usimwede kwa nile beske. Abukwala kwa mshana na wede mwede vipaske. Asitoki kanisani ya kiwa kwa nile beske. Nasi kupanga msengiro wa gira kumkwikio baske. Jina na Bwana libarikiwe. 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 Makofi kwa mfano Yesu. Hii ni ngwara itegwa mwino siku.
ariko Yesu yahise mu gukora ntabwo ari ikintu kuri we kuko Yesu atashoboye zose nice buri kintu umutware hariya hasi makofi kwa Yesu Kadusubiza ijambo umurongozi wabishe kibiri hanyuma wangize umwe.